Oh, halo chungwa langu. Hata mimi pia nimekumisi sana. Oh, wewe unapitia ba? Basi hata hivi tuongea na kuona kama uko hapa. Yaani nimekumisi ile. Oh, wewe ndo zaidi. Sasa angalia. Kuna kitu nafanya. Kuna mipango natengeneza chungwa langu. Ikikamilika tu utafurahi. Safari hii tunaenda Dubai. Unajua mimi ni mtu wa vitendo wewe. Achana naye bwana. Achana naye. Mwache yule ashachoka. Wewe unajua unamsaidia pakubwa sana.